Ano ko doon nila dati? Ito na lobby agad. Kung siya ako? Ang chuko ka, black. Ako ato to. Ah, nice. Bye-bye. Boom, pink. Sina clear shots. Nang break ako one shots. Bloody. Ang chuko ha. Kuna kama mjesh kwa PD. Ha ha. Hey, merudi. Hapa. Hey. Ni hapa. Mcheki. Finally. Enemy soldier incoming. Alko na mshoot. Mim. Santi. You are a godsend. Mama kila tu one shot. Saru papa Didi ama jira. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ona Rudy, do. Have eyes on. Watch the skies. Umeka Mongo. Fuck, sniper. From where? Enemies in the area. Ako tower, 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 tower. You control tower tu yapo kwa ku deposit do. Ndani juu. Juu hapo ndani, ndani hapo ndani juu. Yaani hapo juu ndani hapo. Eh, eh. Huyo. Kitoa. Kai, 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 kai. Finally. Hata mimi na shoot. Enemy soldier incoming. They're lighting me up. Chaka ni snipe. Mini get. Juu ya tower nilikuwa nimeping. Amcheki. Kwanza anza mchukua baada. Ah, mweka. Kwanza nalikuwa jaribu mimi. Mmemchukua tena.